Jani kama hivi afanye hivi, alafu lisitembee, au mwambie achukue jiwe kama hivi afanye hivi, alafu lisizame, ndo muamini kama kuna mabadiliko. Unajua kuna video ambayo nimetumiwa, hiyo video natumiwa na watu wengi, kwamba kuna mtu anajiita si nani, anasema leo Simba kwamba si itafungwa, kwamba atabadilisha matokeo, yeye anavyodai. Hiyo video ambayo mimi nimetumiwa kwamba mara watu wa Yanga wote kuna mafuta sijui makali, vitu vingi sana, vitu vingi. Mimi labda niwaambie, umeona jiwe hili, haya ni maji. Hili jiwe hili, si mnaliona? Nataka niwape mfano. Huu ni mto huu, na hili ni jiwe. Tulia hapo hapo, nikuelekeze vizuri kwa umakini. Kwa nini nataka kutumia mfano wa hili jiwe? Utaelewa ni kwa nini nazungumza nimekaa kwenye maji namna hii. Utaelewa. Ndakupa tu mfano, tutaelewana. Tutaenda sambamba. Huyo mtu anadai leo tarehe 3 mwezi wa 5 2026 kwamba kuna namna atafanya Simba isishinde. Mimi nashangaa, kwani dakika 90 zimeisha? Naongea na mashabiki wa Simba, maana wanatetemeka sana, wanamsikiliza mtu kisha wanatetemeka sana. Ndio maana mpaka nakawaambia ninajua hili na nina huu mto hapa nilipokaa. Nitawapa mfano ndio muamini kama anachowaambia nyinyi juu ya hii mechi ya leo tarehe 3, na hayo maneno anazungumza huyo kwamba ni maneno ambayo si ya kweli. Dakika 90 niwaulize, zimeisha? Wewe hapo, wewe niambie, na wewe dakika 90 zimeisha? Eti na wewe hapo, zimeisha dakika 90? Video ambazo nimetumiwa ni nyingi, nimefuatwa messenger sana kwa husu kwamba huyu mtu anasema si jini si nini, si jini si nani. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nachukua clip hii, nataka tuzungumze kitu kimoja. Huyo mtu anawatisha sana, anaingia mitandaoni, anarekodi clip kisha anawatumia, anaweka mtandaoni. Nasikia imetrend sana, ndio maana nimekuja kwenye mto na nimeshika jiwe hili, nitatolea mfano juu ya hili jiwe na huu mto, ili muamini kwamba leo Simba na Yanga nilichowaambia ndicho kitakachokuwa. Mnatishwa na mtu ambaye anatafuta viewers, anatafuta followers, anatafuta trending mitandaoni. Mimi sitafuti viewers, sitafuti trending. Ila mtu akinifollow pia na fly, akilike na fly, comment pia na fly. Sasa kuna mtu ambaye yeye ndo kazi yake kuzungumza masuala ya madawa. Kwa hiyo niwaambie kitu kwamba
sipo hapa kwa ajili ya kushindana na mtu, na rekodi clip sio kwa ajili ya kushindana na mtu, ila nataka kuondoa wasiwasi watu wa Simba ambao wanatetemeka, hali ya kuwa dakika 90 bado hazijaisha, hata mchezo wenyewe bado haujachezwa. Ni hapa na rekodi clip hii ni saa 1:30, saa 1. Yani jana zimekuja messenger nyingi mtandaoni TikTok. Kuna mtu amejirekodi amesema, mi ndo maana rekodi mto. Kuna mtu amesema atasi watu gani wa Yanga, si mechi ya Yanga tarehe 3. Jiwe hili hapa, angalia, nataka niliachie hili jiwe, alafu muangalie, si mmezoea jiwe hili kiachiwa linaenda wapi? Hili, yani hili jiwe. Kitu ambacho nataka niwasisitize ni kwamba mpira ni dakika 90, hauchezwi mdomoni. Kusema kwa hiyo ile siku Yanga Simba anashinda kumshinda Yanga, huyo mnayemzungumzia nyie hakuwepo. Kama alikuwepo, kwa nini alishindwa nini kufanya hicho alichosema atakifanya kwa ajili ya Simba ifungwe? Sipo kwa ajili ya kuthibitisha alichokisema kwamba ni sahihi. Sisi tunaelewana. Mimi tu kitu ambacho nashauri, acheni kufata kutishwa. Subiri dakika 90 ziishe, alafu dakika 90 zikiisha ndio mtasema mshindi ni nani. Maana anawatisha Simba itafungwa leo, ndio maana nimekuja hapa kwenye mto naoneshe na mfano wa jiwe. Mashabiki wa Simba wengi leo wanaogopeshwa na mtu mtu tu amewatisha. Wengine wanaogopana kwenda uwanjani, wengine mpaka dakika hii yani wanasema hata mpira hawataangalia. Kuna wengine wanasema mimi kwa kweli leo mpira siangalii, maana amesema lazima Simba ifungwe, lazima, si atafanya nini, si atawapaka mafuta, si wa Yanga, si kwenye nini, sijui ili wawe sina nguvu zaidi, si wawe na nini, si yani kama vitisho. Na maana vitisho hivyo, mimi mwenyewe jana nimejichanganya sana kusema kwamba Yanga atafunga goli. Ni katika makosa makubwa, sababu hiyo unasababisha timu nyingine ya pili ifanye juhudi ya kwenda kupambana kwa ajili ya yule mtu uliyemtaja, yani adhibitiwe kikweli kweli. Lakini pamoja na kwamba atadhibitiwa, jiwe hili lina maana kubwa sana. Mtanielewa nikitolea mfano kwenye hili jiwe, kuna namna mtanielewa kuhusu Chama kama ni wa kufunga au kama si wa kufunga, kuhusu Simba kama ni ya kufungwa na Yanga au si ya kufungwa na Yanga, kama ni ya kumfunga Yanga au si ya kumfunga Yanga. Maana yake kuna mtu ameaminika, kuna mtu ameaminika sana, Ulishawahi kurusha jiwe juu halafu likaenda moja kwa moja lisirudi? Yani sio mazingaombo, yani tuache mazingaombo. Ulishawahi kurusha jiwe likaenda lisirudi? Ulishawahi kurusha jiwe kama hapa kwenye mto, kwenye maji hapa, likaenda lisirudi? Kama haujawahi kurusha jiwe likaenda lisiende chini, au ulishawahi kurusha jiwe kwenye maji hapa, baada ya kuanguka chini likaenda juu? Kama haijawahi kutokea, ndivyo ambavyo leo haitatokea Simba kufungwa
na Yanga. Dakika 90 ndo zitakazoongea. Jiwe hili hapa limezama, halijazama. Haya, narusha lingine hili hapa. Si limeenda juu. Kwa kilichopanga kutokea ndicho kitakachotokea, sio kile kinachopangwa na mtu mwingine yoyote, sio kile kinachoenda sijui mtu anayekaa anaongea leo sisi leo sijui hivi. Ngoja niwaoneshe mfano. Naona jani hilo haliendi nani, mtu anaweza kuzuia lisiende. Mtu anaweza kazuia hilo jiwe lisiende. Nani anaweza kuzuia nikirusha hili jiwe juu, hili jiwe nikirusha juu lisiende juu, yaani nirushe afu lisiende, au nirushe lisirudi? Yaani kama nikirusha hivi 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 lisirudi, kwa lazima lirudi chini. Mwambieni huyo anayesema kwamba Yanga itafungwa na Simba, mwambieni hivi aweke mti hivi, afu huo mti usiende na maji, yaani akiuweka usiende na maji yanayotembea. Afu mwambie achukue jiwe kama hili arushe hivi, hilo jiwe lisizame, jiwe lisizame. Au mwambie achukue jiwe arushe juu alafu lisirudi, arushe mkiwa mnashuhudia, yaani asichukue manyanga sivyo yetu, arushe. Ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kilichopangwa kufanyika leo ndicho kinachofanyika. Kilichopanga kufanyika leo ndicho kitakachofanyika. Mashabiki wa Simba, msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Ndio maana nawapa mfano, ukirusha jiwe juu linaenda juu na rudi chini. Ukiweka kitu kwenye maji yanayotembea kinasimama au kinaenda. Kwa hiyo acheni woga, acheni kutetemeka, msiwe na wasiwasi. Ushindi uko pale pale. Sio kwamba unaweza ukabadilishwa na mtu. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha ushindi wa Simba wa leo. Kama yupo, tusubiri dakika 90 kisha turudi kwenye live yangu ya TikTok. Tusubiri dakika 90 kisha turudi kwenye live yangu TikTok. Mje mnikosoe. Jana kuna mtu alinitumia messenger kule, anataka si Azam na nani na nani, nikamtumia, nimeweka screenshot, nimeweka mtandaoni mmoja. Kwa hiyo mimi sibahatishi, sema tu hii kazi mimi sifanyi kama kazi mmoja, mimi nafaa tu kama kipaji. Kwa hiyo kinachosema ndio hicho. Kuna watu wanasema hivi mara vile mara vile. Dakika 90 tusubiri ziisha. Watu wa Simba, ushindi ni wenu. Wasiwasi, hofu ondoa. Sawa? Kwa msitishwe na mtu anakuja anawatisha. Ndio maana nimewapa mfano, achukue mti aweke kwenye maji yanayotembea, mti usiende. Achukue jiwe arushe juu lisirudi. Achukue jiwe arushe kwenye maji lisirudi. Ndio maana nimekuja kwenye mto, ndio maana si umeelewa? Acheni kutetemeka, acheni kuishi.